lakini nasikia kufuli zilibadilishwa. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr na seneta wake Daniel Manzo anaongoza ujumbe wa serikali ya kaunti kuzindua mradi wa ujenzi wa ukarabati wa barabara za mashinani haswa katika eneo la mpaka wa kaunti hiyo na Taita Taveta ambako kuna utata kuhusu masoko kadhaa. Tuungane sasa na ripota wetu wa ukanda huo Kelvin Silu, yuko huko Makueni atupe kina cha taarifa hii. Kelvin. Naam, asante sana Lofty. Kwa sasa tuko katika eneo la Kambu na kama vile umesema ni kweli kwamba katika kaunti ya Makueni leo seneta wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo akakiwa na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr leo wameandamana na afisa za kaunti na pia maafisa pia kutoka Senate kuweza kutembea katika miradi tofauti hapa katika kaunti ya Makueni. Baadhi ya miradi ambao kufikia sasa wamezuru ni pamoja na ua wa kuzuia ndovu katika maeneo ya Wikilili ambao wamezuru maeneo hayo, kwa sababu tukitazama kwamba juzi kuna mzee wa miaka 80 hivi aliweza kuuliwa na ndovu, hivyo basi kaunti ya Makueni wamekuwa wakifanya mradi huo ili angalau kuweza kuzuia ndovu kutangamana na wananchi. Vile vile katika kaunti hii ya Makueni kwa sasa wanaelekea katika eneo la Mutituandei ambapo tukiona kwamba Mutituandei ndipo town au soko la mwisho katika Makueni, na ambapo kumekuwa na mfurugano kidogo katika kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta, ambapo kwamba mzozo ambao umekuwa wa mpaka katika kaunti hizi mbili kwa sasa tunatarajia kwamba seneta wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo na gavana Mutula Kilonzo Jr watauzungumzia. Na ni kwamba katika tukiangalia katika kisheria ni kwamba katika kipengele cha kifungu cha 11 kilichofanywa mwaka wa 1992 kinaashiria kwamba mipaka iliyokuwa inatumika ya kata na pamoja wakati huo basi ndio itakayotumika kama kutakuwa na mabadiliko yote ile ya mipaka katika kaunti zote zikiwa kaunti zote hapa nchini Kenya. Kwa sasa ukitazama kwamba wanazungumza na baadhi ya wakaazi hapa angalau kuweza kuelewa ni shughuli gani wakaazi wa eneo la Kambu wana ama ni matakwa gani labda maeneo haya wakaazi wa maeneo ya Kambu wataenda kushughulikia. Moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Makueni tutakuwa tunazuru maeneo ambao wakitoka hapa wataweza kwenda na tutakuandalia taarifa kamili hapo mwendo wa saa 1 usiku. Kwa sasa Lofty sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.